I went back, finished my form 4 and the university. Na college. And then college. Yes, and you nini me sasa. Yeah, I am now. Na tabuta sasa muse mwenye atanioa kwa harusi. I'm looking for husband who will marry me through wedding. Lakini tumeongea mbili tatu mpaka 25 au kwa hapa ndani. We have talked a bit up to 25 is somewhere here. Ninaweza simamisa lakini ameoa lakini mimi nitakuwa ni mtu wa pili. I would want to make him stand. Yes. I'm going to be the second wife. Hey. Sasa ni huyu mtu wa jacket ya black. This person wear the black jacket. Hapo na ni brown. Yes. Ni mtu wa pesa asimame tu atuonyeshe upendo wake na mimi. Eh. Ameinama chini. Hey, so I'm going to go to the
ni kwa kwangu sasa simupigie makofi hata. Piga makofi. Hiyo makofi bado ijatosha yeye. Uende namna hii ama tupigie namna gani?